إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وبعد leo tukiwa tunaendelea na somo letu la jihad tumeshafanya vichwa vya habari kadhaa sasa hivi leo tutaanza na hukumu ya jihad hukumu ya jihad ni mubah kwa maana kwamba uwepo ipo na dalili za wazi zipo aya ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم إلى آخر الآية شهد وتجاهدون آية inaonesha mashru'iyyat al-jihad ina maana jihad kidini kuwepo ipo hata kama watu wanaweza wakaikanusha ingawa kama tulivyobainisha watu wanazitumia aya kama hizi vibaya hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema al-jihadu ma'abil رغم عنف جائر jihadi kuwepo itakuwepo katika dini ni katika ibada ni katika ibada hata kama itatokeza watu wataukanusha kwamba haipo hukumu ya jihadi ni nini kwa kuwa jihadi ni mubah tayari moja kwa moja inachukua hukumu zote tano ahkamu taklifia al-khamsa kuna wakati jihad itakuwa wajib na tumeshabainisha kwamba itakuwa faradhu ainun yani wajib katika hali mbili jihadu shaitan yani mtu anapofanya juhudi katika kupigana na shetani ili amshinde shetani asije akamuingiza katika maasi wa jihadu nafs yani unapambana na nafsi yako usikubali kuishi mjinga ndani ya dini hii uone ulazima wa wewe kwenda kuisoma dini ukailazimisha nafsi yako kwenda kuisoma dini pamoja na kwamba nafsi haipo tayari kusoma dini maishani au kwa wakati fulani wa maisha hapa jihad ni wajib kuna wakati jihad itakuwa haram ikiwa katika daraja ya kifaya mfano jihad ya kitalu kufar kupambana na wale ambao kwamba wanapotosha dini hii wanawazuia watu kuijua dini yani waliokuwa sio waislamu jihad hii itakuwa ni haram ikiwa mmoja wetu ataondoka kutoka katika eneo analoishi yeye kuhamia katika eneo lingine akiwa na wazazi wawili nyumbani wanamtegemea akawaacha kwa hoja anaenda
kuisimamisha jihadi kitalo la kufar wal munafiqin. Kuna wakati jihadi itachukua hukumu ya istihbab, istihbab iwe mustahabu. Jihadi utakuwa mustahabu kivipi? Ni wakati ambayo kwamba haikufika daraja la wajibu. Yaani eneo na kuishi wewe ndio ziliko shubha. Na kuna watu wengine ambao ni bora kwako wewe kuziondoa hizo shubha. Kwa hiyo kwako sio wajibu, itakuwa mustahabu. Na jihadi itakuwa ni makruh katika hali ambayo kwamba mfano eneo lako ndio leni shubha linahitaji jihadi yenyewe isimame, lakini huna elimu ya jambo husika, ukaamua kuanza kuisimamia, itakuwa hapo ni makruh. Inabidi uiache, ukatafute elimu kwanza. Hivyo tumeona kwamba jihadi, ibada ya jihadi, yatabuku alaiha ala ahkamu la khamsa ataklifia lilfikri, hukumu tano taklifia za fikri zote zinaingia kwenye swala la jihad. Wala isikushangaze iweje ahkamu taklifia zote hamsa zinaingia kwenye ibada ya jihad. Sio ibada ya jihad tu, ni ibada nyingi tu, mfano ndoa pia, mfano biashara, kufanya biashara, sababu kuna kazi nyingine. Almuradi usishangae. Tunaingia katika fadhila za jihad. Jihad ina fadhila kubwa sana. Aya tuliyoisoma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je ni kujuzeni kuhusiana na biashara, mkiifanya business hiyo itakuepusheni na adhabu kali. Biashara hiyo ni tu'minuna billah, mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mumwamini mjumbe wake na wajumbe wengine. Watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum ila akhir al-aya. Na muisimamie dini katika kuitangaza, kuitetea kwa hali yoyote, hali ya mali, hali ya nguvu, hali ya misuli, hali ya elimu. Hii ni fadhila, inaonesha ubora wa kuisimamia jihad na malipo yanayopatikana. Aya nyingine, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal hum ahyaun inna rabbihim yurzaqun. Wala msije mkafikiria wale waliofariki katika njia ya kwenda kujisimamisha dini, kama tulivyobainisha njia tofauti za kujibadilisha dini. Msije mkafikiria wao ni maiti, wamefariki.
Allah anasema hapana, bali muahya'un inda rabbihim yurzaqun, bali watu hawa wapo hai kwa mola wao wanaruzukiwa. Hizi ni fadhila za jihad. Jihad ina nguzo, na nguzo hizi ni katika mambo ambayo kwamba lazima watu wayazingatie, na haya mambo ndio ambayo yanayobatilisha vurugu zote zilizoko duniani kwa sasa hivi zinazodaiwa kwamba ni jihadi. Tuliashiria kuna vurugu Msumbiji, ni vurugu na sio jihadi. Tuliashiria maziwa makuu magharibi mwa Uganda, tuliashiria Somali, tuliashiria Nigeria na maeneo mengine ambayo pengine bado hatujapata taarifa kwamba kuna vurugu za aina hiyo. Nguzo ya kwanza ya jihadi ni nia. Nia, yani yule ambaye anajiandaa katika kuenda kuisimamisha dini kwa njia hii, lazima awe na nia thabiti. Bila shaka nia yenyewe inajisababisha. Antara ukufran bawaha, ni mpaka watu waone kufru ya wazi wazi. Miongoni mwa kufru ambazo kwamba wanalazimishwa Waislamu waziingie, papo hapo inabidi watu wanuie moja kwa moja. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya pili ni raya, yani lazima aweko kiongozi anayoisimamia hiyo. Kama mtakumbuka tunakotokea, tuliashiria mambo kadhaa, na mambo hayo tukasema lazima shura ipatikane. Raya inatokana na shura. Amiri anachukuliwa katika shura, na sio kila mmoja atalala akiamka akazuka akadai asimamishe jihad. Nguzo ya tatu ni isti'dad, maandalizi. Na sio maandalizi tu, bali maandalizi yanayotosha. Kama ni jihadi baina ya jamii na jamii, dola na dola, lazima hawa Waislamu wawe na uhakika kwamba nyenzo watazozitumia katika ibada hii zinaendana na zama walizonazo, zama wanakoishi wao, sio nyenzo za karne ya 12 iliyopita unataka kuzitumia katika karne ya 21. La kwanza, nyenzo ziendane na karne wanaoishi nayo. Pili, sio ziendane tu na karne wanaoishi nayo, bali nyenzo hizi ziwe kwa uchache zinakaribia kulingana na zile walizonazo upande wa pili wa adui, zikaribie kulingana. Hata kama wale watakuwa na nyingi,
basi upande wa Waislamu wawe nazo zinazotaka kulingana kiidadi na kiteknolojia. Pili, rasilimali watu. Tukisema rasilimali watu, hatukusudi idadi ya watu moja, mbili, tatu, nne. Hapana. Bali tunakusudia rasilimali watu waliotengenezwa vichwa vyao. Wameandaliwa kitaaluma na wakaandaliwa kimisuli. Jengine linalohusiana na maandalizi, uchumi walionao kwa wakati husika. Watafutwe wachumi, wafanye hesabu kadri ya kuonesha statistics ya athari itayotokana na ibada hii kiuchumi. Je, hawatoelemewa Waislamu kiuchumi wakianzisha? Maana kiuhalisia uchumi ndio utaoendeleza jambo hili, ili liwe endelevu, waende wafikie kwenye ushindi. Takriban hayo ndio yanayohusiana na nguzo ya maandalizi na mambo mengine ambayo kwamba utayaona wewe kwamba yanaweza yakaingia hapa, basi nayo pia yatahusika. Maana nilichokifanya natoa mifano, tuko darasani. Nguzo nyingine, lazima ifanywe sensa kwa hawa kikosi kinachokwenda kuingia katika swala hili. Nani kati yao ana wazee wawili walio hai, au mmoja wa wazee wawili waliomzaa walio hai? Lazima rudi kwao akaombe ruhusa, na si atoke kiolela. Alikuja sahaba mmoja zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akajisajili aingie katika kikosi cha wale wanaokwenda kuisimamia jihad. Akapata taarifa hizo. Huyo aliyekuwa amenuia kuingia, alipopata taarifa za ruhusa, ikabidi aende auulize Mtume uhalisia wa habari hizo zipoje. Akaja akaomba ruhusa ya kuingia. Mtume akashangaa, kwa nini aombe ruhusa? Akaona kuna jambo, ndio maana akaomba ruhusa. Ikabidi amuulize, je, unao wazee wako wapo hai? Kwa kuwa ruhusa inatoka kwa wazee na haitoki kwa rasuli. Akamjibu ndio. Na akamjuza hali ya wazee wake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamrejesha, akamwambia nenda kawasimamie wazee wako. Ni moja ya nguzo lazima izingatiwe. Hebu tizama vijana wanapotolewa kinyemela, ni uharibifu, ndio maana tukasema hivyo. Nguzo nyingine muhimu mno, takwa. Sio hoja tu kwamba mtu amehamasika, baba yake kamruhusu, akaona ingie. Takwa, kuanza kwa kiongozi mkuu mpaka kwa mhudumu wa chini,
wote wahakikishe wawe na takwa. Maana walifanyalo litawagharimu, pesa ambazo zingewasaidia katika maisha ya duniani, pengine zikawagharimu uhai, baadhi wakaenda wakafa. Sasa mtu kama ana takwa atajikuta hakupata chochote mbele ya Mola wake. Mustanzimatul jihad, mambo ambayo kwamba ni ya lazima ili jihad isimame. Al-azma, watu waazimie kwamba kuna haja ya hili jambo lifanyike, na wataazimia baada ya kuhakiki nguzo zote tulizozitaja zimekamilika kiuhalisia ipaswavyo. Jambo jingine, azkar, hawa wanaoingia katika kikosi wawe ni watu wamejiepusha na mazungumzo ya upuuzi. Hawana jingine zaidi ya kukumbushana ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama siyo hilo, watajikumbusha udogo wa viumbe walioumbwa, kwamba sote viumbe tumhitaji mmoja mkubwa kuliko aitwa Allah. Jambo jingine ni nidhamu, lazima watu wawe na nidhamu. Nidhamu yenyewe, taa, kumtii kiongozi, hata kama kiongozi huyo umemzidi umri. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alimfanya Usama awe ni amiri jeshi. Usama miaka 18 umri, analiongoza jeshi. Wahudumu wa jeshi hili ambao wapo chini yake, Umar bin al-Khattab, Abu Bakr al-Siddiq, Uthman bin Affan na wengineo wengi, ambao ni wakubwa kiumri kuliko hata baba yake aliyemzaa yeye Usama, anayeitwa Zaid. Watu hawa wandikuwa na mali kuliko za baba yake aliyemzaa yeye. Watu hawa wamewazaa watoto wanaolingana na Usama, na wengine ni wakubwa kuliko Usama. Watu hawa wana hadhi ndani ya jamii kuliko hadhi aliyokuwa nayo baba yake mzazi. Kwa hiyo taa ni hali ya mmoja wetu kuwa chini ya yeyote aliyepewa dhamana ya jambo, bila kujalisha daraja lake la kijamii alilonalo yeye. Jambo jingine, subra, isbiru wasabiru warabitu. Allah amehimiza akawaambia waumini, subirini
na shikamaneni na subira hiyo. Adabu za jihad. Jihad ina adabu zake. Moja ya adabu hiyo, siria. Mnapoazimia, inabidi mipango yote ya utekelezaji, mpango kazi, uwe ni baina yenu, usitoke. Pengine ukaenda ukamfikia adui. Zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati wa fathu Makkah, Rasuli akaazimia, anarudi Maka, anaenda kuufungua mji wa Maka, anaenda kuwapokonya makafiri Maka. Too much, muda umekwenda, yametosha waliotufanyia, tuende tu, ndiko tulikozaliwa sisi, ndiko kuliko kibla chetu sisi. Mpaka lini wataendelea makafiri kushikilia mji? Tunaenda. Zikafanywa tathmini, wachumi wakaletwa, wakafanya statistics. Ni athari ipi ya kiuchumi itaotokana kule? Tikikaji ya kwamba athari ni ndogo. Wao kwenda Maka, kwenda kufungua mji wa Maka, wataubaki Madina, hawatuathirika chochote. Watu wa sensa wakaja, kikosi wakakisajili na kukifanyia sensa. Nani mwenye baba? Nani mwenye mama aliye hai? Warudi nyumbani wakaombe ruhusa. Na wale ambao kwamba wazee wao wanahitaji huduma, hawana haja ya kuomba ruhusa, hawataondoka, bali warudi wakawahudumie wazee wao. Maana hiyo ni jihad iliyokubwa kuliko ile ya Fathu Makkah. Mpango kazi wote umewekwa. Akatokeza sahaba mmoja, akaingia uchungu. Anajua kwamba wazee wake watakuwa ni miongoni wa watakao athirika Makkah. Aitwa Hatim. Akaandika barua Hatim. Barua inaenda wapi? Makkah al-Mukarrama. Kuenda kuwajuza kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameshajiandaa, anakuja kukomboa mji wa Makkah. Na kwamba kajiandaa hivi, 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 kila kitu. Hatim akampatia mwanamama mmoja, nenda kapeleke kabla hatujaingia huko, ili wapate kujipanga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapewa wahi kwamba kuna msafara umeondoka Madina unaenda Makkah, unaenda kuwajuza azma yako ulionayo na namna ulivyojiandaa, ili na wao wapate kujiandaa, kieleweke. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuamuru Ali bin Abi Talib na maswahaba wengine wawili watatu, nendeni mkafate misafara. Msafara huu mtaukuta sehemu fulani, yumo ndani mwanamke. Mwanamke ndio aliyepewa barua inayokwenda kuwajuza. Ali bin Abi Talib na wasahaba wengine wakaenda mbele kufuatia msafara. Kweli wakaukuta msafara katika eneo husika, na ndani ya msafara kuna mwanamke. Wakaona msafara lazima utakuwa ni huu huu, na mwanamke yumo ndani. Wakausimamisha msafara, simameni. Nani aliyebeba barua inayokwenda Makkah? Kila mmoja akakanusha. Si mimi, si mimi. Ikabidi wamuoneshe kidole bibi yule. Bibi wewe,
toa barua uliopewa na Hatim. Bibi ikabidi atoe barua, lakini alilazimika kutoa barua, maana alificha na akakataa. Ibn Abi Talib akamweleza, kama hukutoa barua, barua unayo, tutakusachi, tutakuvua nguo zote ili barua tuipate. Bibi yule alivyoona ataadhirika, maana wameazimia hawatorudi Madina mpaka barua wameipata, wala hawana lengo la kumzuia huyo mimi kuendelea kwenda Maka. Misheni yao ni kuchukua waraka ili usifike Maka. Bibi wakaanza process ya kumsogelea, wanataka kumvua nguo zote, watazisachi kando na yeye mwenyewe akasachiwa kando akiwa uchi wa mnyama. Bibi kabidi atoe barua kwenye nywele alikuwa anazificha, akaificha barua kwenye nywele, barua ikatoka. Kwa hiyo moja ya adabu, adabu ya jihad ni siria.